up, guys? Welcome back to my channel, The Entertainment Room. Now, GIGY MONEY goes live on Instagram and has some hot tea to serve. Listen to this. Here we go. You go on clean and smoking. So guys, now we are not paying. We are not shifting. We are scared. We are paying bear. Mimi spent kimoja ku Instagram. Kinanikera sana. Kitu cha kwamba yule pale na bwana anabwana bwana yake ampi chochote ampi chochote. Wewe usine na bwana wako anekupa gorofa alikununulia gari wewe bwana wako. Utakuja bwana wangu mimi anipi chochote. Kama anipi chochote ndo nimempendea hicho chochote. Msifuatilie mambo ya watu. Mtu anakuta yule pale ndo Sakina, bwana yake alimfungulia biashara. Yule pale ndo Zakia, bwana yake alimnunulia gari. Yule pale ndo Amina, alifungulia biashara akafunga. Yule pale ndo aliachana na bwana. Wewe usini na bwana wako anakununulia gari miswaki kwa nini? Ukasafisha meno yako. Eh? Yule pale yule uwezi amini boo. Alikuwa na maisha mazuri ila ameachezea. Wewe mbona yako yachezeka kuchezea maisha mazuri rais? Sipendi hiyo tabia. Yule gigi ana gari alinunuliwa na bwana na akamwacha. Ile gari nafikiri rais kununua na bwana. Eh? Walonunua magari na mabwana wako wapi? Washapokonywa wewe pumbavu. Sasa basi mlinio umetoa. Umechana mama, unaambia watoto wako mabaya. Hivi lali una nini? Kwa nini unaambia watu watoto wako mabaya? Afu ngengeni hapo. The next time wachunge kitu mzuri. So now I get my rally and I'm going. Hiyo tabia acheni jamani. Yaani mimi hata kama nimeongwa, nimechinja, nimedaga, wewe inakuhusu nini? Yule pale umeona sikizi atoki, bwana yake amemwacha, kaacha na wewe. Si uendelee na wako akukameka. Wewe uliambiwa mwanaume ni ndugu yako udumu naye kama umetoka tumbo moja. Amng'ang'anie.